Hawa jamani majirani huko mitaani. Kila mwisho wa mwezi huwa anashambuliwa na kunyang'anywa kile ambacho atapatikana nacho mfukoni. Kumbe kila jioni mmoja wao anapopiga hesabu zake mwenzake huwa anamsikiliza na kujua, halafu akamnyemelea na kumnyang'anya pesa zake zote. Hakuwa na namna yoyote ya kujua kwamba ni yule jirani wake aliyekuwa kimnyemelea na kumnyang'anya pesa zake kila mwisho wa mwezi. Yeye alidhani kwamba ni majambazi kutoka mbali. Aliamua kununua kisu. Kisha gundua mbinu za yule mwizi. Mwizi alimzoea. Wakati huo alimvamia kama kawaida. Alimdunga tumboni vibaya mno. Hakuweza kupona. Kwa jirani yake aliporudi kutoka kazini siku iliyofuata, ndipo alipomgundua jirani wake. Kumbe ni yeye aliyekuwa akimwibia miaka hii yote walioishi naye kwenye ploti moja.